Taarifa mbalimbali zinazoenea katika mitandao mbalimbali ya jamii zinamhusu mchezaji wa klabu ya Azam FC Place Mpomelelo Dube kuandika barua ya kuomba kuvunja mkataba na klabu hiyo yenye viunga vyake maeneo ya Azam Complex kule Chamazi. Sasa taarifa inasema klabu ya Azam imethibitisha kupokea barua ya Prince Dube akiomba kuondoka kwenye klabu hiyo. Taarifa ya klabu inasema Azam FC wamemjibu na kumwambia anaweza kuondoka ila kwa kufikiwa kwa vipengele vya mkataba, yani kama klabu nyingine au yeye mwenyewe anaweza kuilipa Azam FC pesa walioweka kwenye mkataba kama mchezaji anataka kuvunja mkataba au timu kumnunua. Dube ana mkataba wa miaka 2 na miezi 6 kwenye mkataba wake unaomalizika 2026, na kiasi ambacho anatakiwa kulipa ili kuvunja mkataba ni $300,000 ambayo kwa pesa ya Kitanzania ni zaidi ya milioni 700. Sasa nini kinamuondoa Dube Azam? Nyuma ya pazia ni kwamba Dube amekuwa akiweka shinikizo la kutaka kuondoka kwa muda mrefu tangu wakati wa pre-season, na kuna klabu ya Kariakoo imekuwa kimuhitaji kwa udi na uvumba baada ya kuondokewa na mfungaji wake mahiri alienda kutafuta malisho kwingine barani Afrika. Dube ambaye hayuko pia kwenye mahusiano mazuri na kocha mkuu Yusuf Dabo amekuwa akisumbuliwa sana na simu za kigogo wa timu hiyo ya Dar es Salaam tangu akiwa pre-season, na kwa kuwa hayuko kwenye mahusiano mazuri na Dabo anaona njia ya kumtia adabu ni kuondoka na kujiunga na Kariakoo. Wachezaji wenzio wamewahi kumsii asiondoke ili wapambanie ubingwa, lakini majibu yake ni viongozi hawamheshimu kwa kuwa wameshamzoea kakaa sana na kocha Dabo hawaelewani, njia pekee ni kuondoka tu. Hali ilivyo Azam watamgomea Dube msimu huu, nadhani baada ya hapo uzoefu unaonyesha watamruhusu aende anakotaka, pengine kwa pesa kidogo sana nje ya kile cha kwenye mkataba. Waliwahi kuondoka Mrisho Ngasa, Ramazani Chombo Ridondo kwa mtindo kama huu au unaokaribiana hata usajili wa Salome Abubakari Sure Boy. Nadhani Dube na klabu inayomhitaji wanapaswa kuwa na subira kiasi tu. Mabosi wa Azam FC huwa wapendi zogo na timu za Kariakoo, anarotaka litakuwa ni swala la muda tu. Ningeshangaa sana watu wakae na Jose au Fred Wa na Prince yuko Chamazi. Lazima tu ingekuwa hivi katika hali ya kawaida, lazima mwenye kisu kikali atakula nyama, lakini pia wachezaji wanapenda kucheza mashindano makubwa ya Afrika na kufika mbali, wanapenda kushinda vikombe vya ligi pia, kwa hiyo wanashawishika kiraisi kwa kuwa Kariakoo wanafanikiwa. E bwana, hiyo ni taarifa ambayo ina trend katika social media kuhusu Prince Mpumelelo Dube kuomba kuondoka katika klabu ya Azam FC.